kuzuru wengine, usinipite. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku 10 za maombi 2026 ambazo zimekuwa zikitangazwa sehemu mbalimbali na Lazaro Channel hatuko nyuma. Tukaribishe tu kwa siku hizi 10 za maombi ambazo zitakuwa na mibaraka yake, ambazo natamani unayenifuatilia kusikiliza siku 10 hizi ukae kwa umakini sana na unisikilize, kwa sababu nitazungumza kwa dakika chache sana ambazo zinapaswa kuzungumzwa, maneno ambayo yanapaswa kuzungumzwa angalau nusu saa. Mimi niweza nikatumia dakika 10 na kitu kwa ajili ya kuzungumza katika somo hili la siku 10 za maombi. Niukaribishe kwa unyenyekevu mkubwa. Namba iko pale kwa wewe ambaye unafuatilia. Kama unahitaji kutuma maombi yako, kama unahitaji kutuma shida fulani ambayo unatamani tushirikiane pamoja kwa ajili ya kumsifu Bwana, kumuomba Bwana. Lakini pia ikumbukwe hili, majina kwa ajili ya watu ambao unatamani wampokee Yesu ni mambo muhimu sana katika siku 10 hizi za maombi. Kuombea kanisa lako, kuombea mambo yako. Lakini lipo jambo kubwa ambalo ndio tunalitazama katika siku 10 hizi za maombi: kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kujazwa, kupitia huko kujazwa watu wanafunguliwa. Ndio maana mada yetu inasema kufunguliwa. Kupitia kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu tunafunguliwa. Maana mambo mengine yote, hazina nyingine yote ya mbingu tunaipata, hazina nyingine yote ya mbingu tunaipata kupitia kujazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mjue sana Mungu, mjue sana Mwokozi aliye hai. Ndiyo somo letu la kwanza katika siku 10 za maombi. Mjue sana Mwokozi aliye hai, aliye hai. Pigia mstari Mwokozi aliye hai. Ni neno hili, pigia mstari Mwokozi aliye hai. Ni neno muhimu sana katika siku ya leo na katika somo hili la kwanza katika siku 10 za maombi. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, mtazamaji huyu anahitaji kukutana na wewe, anahitaji kukutana na mtu fulani, anahitaji akujue sana wewe Mwokozi uliye hai. Karibu msamehe, karibu tusamehe na utusaidie tukujue ndani ya siku 10 hizi za maombi. Fungua maisha yetu kwa nguvu ya Roho yako Mtakatifu. Tumeomba na kuamini ni kupitia jina lako Yesu, amina. Niukaribishe katika mwongozo wa somo letu hili 10 za maombi. Mjue sana Mwokozi aliye hai. Fungu la Matendo sura ile ya kwanza na mstari ule wa kwanza hadi mstari ule wa 3. Biblia inasemaje? Katika Matendo sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 3, neno la Bwana linasema, ndio kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofili, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, ndio alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, ndio wale aliyowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Sikiliza ndugu mtazamaji wa vipindi hivi, kuna mambo muhimu hapa ya kuzingatia. Kitabu cha Matendo ya Mitume ni kitabu ambacho kimeandikwa na Luka, aliyeandika kitabu cha Injili. Luka ndiye aliyekuwa akiandika akimwambia ndugu huyu Theophila, ambaye anamaanisha ni waumini hawa. Leo ni waumini. Theophila ndiye aliyekuwa anaambiwa maneno haya ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ni kitabu ambacho kiliandikwa na Luka. Narudia tena, natamani kuzungumza maneno machache hapa. Alikuwa akiandika haya maneno, ni maneno ya Yesu Kristo, ni maneno ambayo Yesu aliyazungumza baada ya siku 40 alipofufuka. Aliyazungumza kabla hajapaa kuelekea mbinguni, aliyazungumza akiwakumbusha watu, aliyazungumza akiwakumbusha waumini, aliyazungumza akiwakumbusha mitume ya kwamba Mungu ndiye aliyewachagua mitume, hawajajichagua wao wenyewe. Sikiliza mtumishi wa Mungu unayenifuatilia hapa, sikiliza muumini unayenifuatilia hapa, Mungu ndiye aliyekuchagua. Sikiliza,
kuna mambo fulani ambayo tunayapitia katika maisha yetu haya. Shida kubwa iko wapi? Shida kubwa ni watu kutokumjua Mungu aliye hai. Maana ukimjua huyu aliye hai, hautaacha hata kutenda kazi ya Mungu. Ukimjua huyu aliye hai, hautaendelea na manunguniko ambayo ulionayo leo katika moyo wako. Ukimjua huyu aliye hai, Mwokozi huyu aliye hai, alitamani kuwakumbusha haya. Yesu Kristo, Matendo ya Mitume, anazungumza maneno haya akizidi kuwakumbusha ya kwamba kabla hajaondoka anatamani hawa waumini, hawa watu wa Mungu ambao Yesu amewateua wajazwe nguvu ya Roho Mtakatifu, wajazwe, na ndio maana wafunguliwe kwanza, wafunguliwe. Ajenda kubwa ya Yesu ni tamanio lake mimi na wewe leo kukuona tunafunguliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni tamanio lake leo wewe, ingiza hili, elewa, nielewe ya kwamba Mungu ndiye anayefungua mambo. Natamani kuunganisha na mada ya somo letu inayosema mjue sana Mungu Mwokozi aliye hai. Mjue sana Mwokozi aliye hai, ndio mada ya somo letu hili. Natamani kuunganisha kwa kuzungumza maneno haya. Ukimjua huyu Mwokozi aliye hai, huyu yuko hai. Huyu yuko hai, ajafa. Huyu yuko hai, ajafa. Nikimjua sana huyu Mwokozi aliye hai, baada ya kumjua, sikiliza maneno haya anasema mwandishi katika kitabu hiki na katika mwongozo wa siku 10 za maombi. Anasema kwamba imani ya Kristo inasimama juu ya ufufuo wa Yesu. Hapa alikuwa anatambulisha kwamba imani yake, wacha Mungu leo hapa, mnisikiliza kwa umakini, uliothibitishwa, ufufuo huu uliothibitishwa, ufufuo huu umethibitishwa na Yesu Kristo kwamba alishinda mauti. Niukumbushe hivi, katika hatua za kumjua huyu Mungu ni lazima uelewe ya kwamba huyu Mungu alifanya nini kwa niaba yako. Watu wengi hatujui hili. Tunajua kwa historia kwamba Yesu Kristo ni kweli alifufuka, lakini hatulielewi hili kwamba huyu sambamba na kwamba alifufuka, bado anabaki kuwa ni Mwokozi wetu. Narudia tena, sambamba na kwamba alifufuka, bado anabaki kuwa Mwokozi wa maisha yetu. Unayenitazama, ondoka na haya katika siku ya leo, ondoka na haya katika somo la kwanza, siku 10 za maombi. Watu wengi wanapitia changamoto, wanapitia maumivu na wanamwacha Mungu. Sera kubwa ni kwamba wengi wetu Mungu tumemfanya kwa kama fashion, ni fashion fulani, hatujamjua. Yaweza kuwa tumemwelewa lakini hatujamjua. Na ndio maana mwimbishaji mmoja aliyeimba wimbo natamani nimjue Yesu, ni mtu ambaye alipitia changamoto, alipitia kuugua sana, lakini yeye alijulisha tu ya kwamba sababu na kwamba nimeugua sana, sababu na kwamba naona kuna kifo, lakini natamani nimjue sana huyu Mwokozi aliye hai. Sababu na kwamba naona kuna kifo kipo pale mbele yangu, natamani sana kumjua huyu Mwokozi aliye hai. Niukumbushe, kupitia kumjua Mwokozi aliye hai, ndipo pale Roho Mtakatifu atachukua nafasi ya kuingia ndani yako. Ndipo pale utendaji wa Mungu kwenye maisha yako, ndipo pale utaingia. Nikukumbushe, unatamani familia yako ifunguliwe, mjue sana Mungu. Unatamani ndoa yako ifunguliwe, unatamani uchumi wako ufunguliwe, mjue sana Mwokozi aliye hai. Unatamani kuishi kwa amani, ndio maana Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani ndani ya moyo wako. Unatamani kumjua Mungu. Kumjua Mungu ni huko ambako hata kama utapitia maumivu. Tumekutana na watu hata kama anapitia kesi, uadui, lakini anasema namjua huyu Mungu. Na ndio maana hata kama Paulo alipokuwa akipitia changamoto nzito, lakini alithibitisha ya kwamba ameamua kumjua huyu Mungu
ameamua kumwamini tu katikati ya yote hayo. Unatamani kufunguliwa leo kwa kumjua Mungu? Kama ni hitaji lako, sema natamani. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, msikilizaji huyu na mfuatiliaji wa Lazaro Channel anatamani akujue wewe katika changamoto zake, anatamani akujue wewe katika maumivu yake, anatamani akujue wewe katika kila kona ambayo anaipitia. Siku ya leo jifunue Mungu, akujue uliye Mwokozi. Baada ya kukujua, ajue ya kwamba wewe ulishinda mauti na wewe uko hai. Hata sasa unamwombea msikilizaji huyu. Natamani Mungu, gusa maumivu alionayo katika maisha yake, gusa machungu alionayo katika maisha yake. Ikiwa na mawazo fulani, ikiwa ni mgonjwa, kupitia maombi haya mfungue katika ugonjwa huu, mfungue katika ugonjwa huu. Ikiwa anapitia changamoto, vita fulani katika maisha yake, mfungue Yesu, mfungue na akujue sana wewe. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amina. Mungu akubariki sana. Niukaribishe kesho, siku ya pili, siku 10 za maombi. Usipange kukosa, ni saa 11 alfajiri. Karibu kwa ajili ya kujifunza haya yote. Mungu akubariki sana.